Yes. Atimiko tisonga mbele zaidi na zaidi. Nazidi kudivertise ile season safi. Hii hapa baba. Ebonge la season lingine ili hapa. Yes. Nikazidi kuletea zile burudani za ukweli. Nikazidi kuenjoy. Bomla bao ya yungu. Ebonge la season hili hapa lingine. Dungu lai. Yeni kumbuka ndani ya nyumba la WPS. Yei ding hat. Hakunaga kitu nakosa. Kumenjim. Unaambiwa toa kitu, weka kitu. Kata mti, panda mti. Sasa kigongo kingine hichi hapa. Shemge kante na. Ni moja zile season ikali. Kazi na gongo la sidi mnye mwinga. Yes, sir. Mambo ni mazito. Yes. Hidi hapa baba dude nyingine. Nitagogo na tsidi mnye mwinga. Mambo ni mazito. Hebu tunde sambamba. Tazidi kupiga bao. Yes. Kinyi cấp dị điện hạ chờ đã tư. Basi tunazidi kusanga mbele zaidi na zaidi. Ungana basi na mtandao kijanja pate zile season za ukweli. Zile season za kupiga na DJ wakali. Basi unapiga namba za simu hizi hapo zifuatazo mbele ya skrini yako. Tuna uhakika huduma zinakufikia mpaka mjingoni mpaka nyumbani. Yes. Lakini kumbuka nikezeshwa vyema kabisa na WPS, yani WhatsApp production. Sambamba kabisa na mzee mkubwa Kinta Kutu Studio ndani ya jiji la Dar es Salaam. Kariakoo mtawa Agrena Likoma. Basi kumbuka hizo picha unazipata hapo ndani ya ofisi za mzee mkubwa Kinta Kutu Studio KK2. Lakini pia bado niko na chelengo ukweli. Unapokuwa maeneo ya stendi mpya. Nyuma ya stendi mpya banda vya msikiti, basi kuna ofisi wanaita Hunter. Zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania, basi unazipata hapo zote kwa bei jumla jumla, kwa bei rejareja. Yani ni wewe tu. The Last Ori inazidi kusonga mbele katika episode ya 8. Matukio mbalimbali abetishesha kuyaona, inazidi kuzidisho jinsi ilivyokuwa. 这是我百龙头人紧急召集九重八十一寨的信。你把他送到最近的寨府。嗨，你们都给我们出去去看呢。你召集各寨寨老义士十万火急。大哥，我错了。哎，不对的，少啊。姐，不是的，我决定你跟他急。那我就信你一回。那是把你直播先弄完了，这盘子呀。 Mzee mkubwa alipewa kazi. Kazi gani alipewa na baba yake hatujui. Majira usiku. Loko, nikao今天又買的這套內衣票. Leo kwa kamishna wa polisi leo. Alikuwa anajiandaa mama watoto kwa ajili ya kukutana baba lake. Ghafla milio ya shaba inasikika. Wameingia ndani huku. Lango unavunjwa na bonge ya gogo. Lango kapigwa kwa nguvu chini. Wakazama wazee wa kazi. Kumbuka jana ulikuwa unaongea na mwanae. Kuna kitu gani ulikipanga hatujui. Sikatoka mwendo wazimu na bastola. Nani? Nimesema nani? Nani? Naua. Naua. Kamata huyo. Naua kabla hajatoa bastola. Wakaweka mtukati baba. Hayo mabunda. Ase. Alipiga ngumi za kutosha, mateke ya kutosha. Wewe. Mtaniua. Chapa. Yale ulikuwa unapiga vile mbo mwizi. Nimesema stop. Soya. Soya. Ni mshamo re. Niyo kinaenda kwa tuma. Heshima yako kwanza mkuu, katoa saluti kwanza. Pakasema kuna watu wameingia hapa wabaya. Hata rais alikuwa ni hao vijana. Awa kwa siku leo hajatoka. Mimi kwa kweli leo sijatoka kabisa. Anasema sisi ndio tuko tukawafukuza na wameingia ndani humo. Haa, tuwe tuondoke. Subidi kwanza. Yoko chizyo. Basi. Tumati tuondoke.
Mmemaliza shida yenu. Hajima. Nani aliwatuma? Sasa. Nani aliwatuma? Wakaanza kuangalia na vijana. Lakini ghafla anatokeza mzee mkubwa. Akasemani mheshimiwa. Dada. Nampa saluti. Ni mtoto mheshimiwa sasa. Dada. Asema samani mheshimiwa. Kama tulikuwa tumetenda kosa lakini tulikuwa tunafukuza walifu waliingia ndani kwako. Tukajua kabisa kwamba ni vijana humu ndani. Ndio ulivyopanga. Ni umetumwa. Na leo watumwa sisi. Hapana. Ni wajibu wetu wa kazi ambao tulikuwa tukifukuza watu wabaya. Lakini kumbuka ulinzi. Katika huu mji ni sisi ndio wamiliki wa kila kitu. Sasa kama tumekosea mheshimiwa au kama vijana wamekosea, basi ni wajibu wasamehe. Mara ilikuwa sio jukumu letu kabisa kwamba tije tuingie humu ndani tulete madhara fulani. Na wala tujatumwa na mtu yote jinsi unavyosema wewe. Ni wasiwasi wako tu. Samahani mheshimiwa. Lakini kingine, kama unavyoelewa, kama kuna kitu ambacho kimekwenda sio sawa, wanajeshi huaga wanaingilia kati. Nadhani askari wameshindwa kukabiliana na watu wabaya. Akacheka kwanza mzee mkubwa, akatasema akasema sawa, nimeshaelewa kila kitu. Mwambie Soya. Kafanikiwa. Mwambie ni mzee mkubwa msamaha. Piga saluti. Samani mheshimiwa. Jisizo. Wakageuza majeshi. Upande wa pili mzee mkubwa akakaa na mshauri wake. Asema nilikwambia. Mtoto wake ambaye anamuita Shishe. Kachezea kichapo cha kutosha. Kila mali kavimba. Akasema baba. Yaani makusudi tu hata mkuja kutufanyia unyama ati. Baba. Asee kilele basi. Ebu ngale jinsi ya kumpa matibabu. Miko sasa ndaka nikapumzike. Wabisha shutuka kabisa kwamba hawa vijana walitumwa na Soye. Inamana kuna kitu ambacho nakionyesha ambacho sio cha kawaida. Asa baba, hapa kuna mchezo tumechezewa ati. Sasa mimi niumiza. Linadeka kweli toto la mama hili. Soye. Anasema siya. Sio mtu mzuri. Tusipoangalia basi naweza tukaja kupoteza siku moja. Ila lazima nitaenda. Hivyo nafikiri ukienda ndo suluhisho. Lazima tuende. Maana tusipoenda hakuna kitachoendelea. Ni lazima tuende. Sawa mheshimiwa. Kuer, 把你的警卫队晚上给调过来。 Haya na wewe. 有警犬。 Niwakata kupumzika. 什么的? Baba nitapumzika aje, nimeumizwa eti. Hata kulala sitaweza, mwili mzima unauma. Aaaa! Kiuno changu! Oh. Shavu langu jamani. Ren Tianming. Wada yao kama. Asima timia katimiza wajukumu lake. Hila nitapambane mpaka mwisho. Hiyo ilikuwa ni ahadi ya mzee mkubwa. Sasa anarudi. Anarudi ndani. Mama watoto kashajipumzisha. Ameshalala. Nime nyo rena. Yani fujo zote hizo wamelala. Ebu hamka bwana. Wale ni wapuzi tu walikuja wamekuja kutuletea vurugu kwetu eti. Wala sio na wasiwasi wala usihofu. Anamwangalia mke wake kimya. Amka. Anakuja kumfunua. Mama. Mama tayari alishaja kunyongwa. Yuko kaokiwa na dogi wake hapo alikuwa mlinzi wake. Haya sasa. Yuko ofisini kwake. Anavuta tu radi peke yake. Anaambia nilikwambia. Kwamba unapoanzisha kitu lazima kupapa na vita tu. Kwa hiyo itabidi kubaliana na kila kitu. Anasema ni kweli nimeamini. Kwamba ugeyavulia maji nguo. Shari tuyoge. Soya.
我不是怕他。anasema Suya sio mtu mzuri kabisa. Nimeshaanza kuwa na wasiwasi naye. Shule dai futa. Lakini vile vile kwa na wasiwasi kipindi kirefu sana. Niko sio hapo da xing ming do mei le. Niko nikimchukulia ni mtu wa kawaida tu. Shema lai bao xiao. Lakini kuna vitu vingine shatokotea labda lihusika navyo. Bala. Ile tutajua zaidi. Wo de you yong zhi qu. Katika ulimwengu kuna siri ya watu wawili. Kan zhu ran tian. Lazima tu itajulikana. Zhuan yuan zhen shi gong zhong ti huo. Ling ren yang mo a. Zhuan yuan, nin shuo zamen qian jiao fa dian bao. Anasema Suya. Zong bing wei fei. Ni mtu ambaye anajiamini mno na mtu mwenye akili nyingi. Kwa hiyo kucheza na akili ya yule bwana inataka akili mno. Yeye anataka akili za watu kama 10 hivi. Mkae mjadili swala moja ili mpate jinsi ya kumuingia kasema pana. Yule alitoma vijana wake waje wafanye mauaji kwangu. Lakini sawa. Kila kitu kina mwisho wake. Hakuna go ufalme usiokuwa na mwisho hata siku moja. Anacheka kwa chungu mno. Anasema sawa Suya. Ina maana karatasi dole imemletea kizao zake tupu. Hizi tena na wa renjenda kaulule icha ni dajeni. Ni sio yumbo lo da shanghu muzai. Basi alienda moja kwa moja pako mheshimiwa Suya. Aenda kumpa shukrani kwa yale ambaye. Kipata kutokea. Lazima kuna kitu kimoja tu ambacho. Liemian fa dian bao da shiqing. Wamekufanya sio upande wako ni mzuri au ni mbaya. Wamemtuma kijana wako aje avamie kwangu majira usiku. Kusema kwamba kuna watu wabaya wameingia. Asema katika umji ulinzi ni wa kwetu sote. Inaambia kama kuna wahuni walikuwa wanafukuzwa au watu wabaya wakaingia ndani kwako. Ni kwa ajili labda walikuwa wanajitetea kwa sababu unajua hapa ni kwa mheshimiwa watu hawezi kuingia. Anasema kweli. Lakini takato walikuja na gogo la kuvunjia geti. Ina maana walishasha kujipanga. Walikuja na gogo la kuvunja geti, si ndio? Haya mzee mkubwa kaja na makaratasi mengine. Je, kabadilisha labda ikakati au Sulian, 这是在下泥草的. Mheshimiwa Sulian, hebu soma ile karatasi na vile vile tupa majibu. Zhuanyuan yijingqianshulan. Endapo tukio kitu kimoja nadhani kila kitu kitakuwa sawa. Hasa ni vizuri zaidi ukapitisha macho. Ze dianwen mei wenti. Jiao di yi pi liangshi de shijian, jiu dingwei. Asema ni yale yale tu. Sijiona kitu kipya. Jitian yudi. Lakini kitu ambacho mnachokitafuta sizani kama tutafanikiwa. Salaha. Salaha. Wewe kinachotakiwa kubali tu. Uone tutafanikisha au hatutafanikisha. Salaha Chengjia. Kama za yishuang arnyu, xianzai guanzai laoli. Suiran shuo tama fanlefa, dan bijin shi wei tunzu arnyu. Anasema sio kila kitu Salaha anaweza kakiamua. Au kila kitu anaweza kakitekelekeza. Kuna mambo mengine yako juu ya uwezo wangu. Kwa hiyo, sio kila kitu mimi naweza kakifanya. Sulian. Sulian. Unajua kwa sasa. Unataka kuigawa hii nchi katikati. Tichi. Kwa sababu kila pakicha wale watu wazidi kuwa na nguvu, zidi wazidi kutujengea ubaya. Hivyo nadhani siku. Wakija kuamua kudai haki zao kufa na kupona. Sisi mimi na wewe Sulian tutabaki kweli? Hatutabaki. Inatakiwa tu kitu kimoja. Ha watu tuungane nao. Basi taifa lizidi kujengeka. Alicheka. Ni kweli unachokisema? Lakini yote yanawezekana na yote hayawezekani. Haya katasi ile hapo nazungumza. Soma. Sulian. Na wajio kudarawala. Sulian. Zazi. Zazi na tosha sisi tunondoka. Chana. Ha. Chilebo. Usiangai kututua sisi tunatoka wenyewe. Kuja kumshukuru kwa unyama aliyokwenda kumfanyia. Amejua kabisa kwamba kile kikosi kilitumwa mheshimiwa Suya. Alikuja kumshtuka. Tajiran. Sema washtuka kwamba mimi kweli nenda kumfanyia ubaya. Si ndio? Xiong you ji lei. Anasema huyu moja kwa moja. Alikuja kwa ajili ya kunifanyia mimi ubaya. Mzee katoa ugoro na pike zake ugoro. Wami mwangalia mpaka mali inapoishia. Serikali ni mpyaule. Asika shtuka kila kitu. Sasa kana ni hili. Sasa ndio tutafuta plan B. Haibucho. Kwa ajili ya kukabiliana naye. Dozi dia jiao dao you. Hayo mheshimiwa sana. Ni baba yake. Lakini kwenye mambo hiyo. Nimba songfu de wei. Lazima mpe heshima yake. Rao ni lango lendo. Chue ge dem dao qian, pei dao qian.
爹，我看这事儿就不必了吧。你打了一个人，他却不还手，这种人你得防着点。Anasema huyu itabidi tumpangie plan B kwa ajili ya kumweka sawa na bado. Haya, tunakuja mtaa huko. Binti baada ya kufungua hospitali yake. Kumbuka katika mji sio mwenyeji sana, kuna mazingira mbalimbali kwa nataka kuzidi kuyasoma zaidi ili apate kujua vitu vinavyoendelea. Sasa jamaa kwa kumbuka alitoka huko porini. Vitu kama hivyo je kuona. Kakuta kuna maske za kila aina. Hii nini tena jamani? Akashika moja. Kaiangalia. Anajitisha mwenyewe te. Nzuri kweli yani. Jaribu kuvaa. Cheka kweli kweli. Binti wakati unazidi kusonga mbele zaidi, unazidi kupiga story. Ugomvi kwa sasa umesha kuisha, lakini ghafla kuna kitu kwa nyuma kimetua cha baridi. Nini tena? Wamewekwa chini ulinzi. Anaambia sio na wasiwasi. Songa mbele. Wapi wanaopeleka tujue. Mzee mkubwa upande wa pili kule kwa kizidi kushangaa zile maski. Wenzake huko upande wa pili wameshachwa kutekwa. Sio mwingine. Ile binti kichefuchefu mbaya. Sasa hatimaye leo tumeonana tena. Nyinyi wote tushakuonana. Na wote nyinyi maadui zangu. Mara ghafla mtoto wa kike naye kitu cha baridi katua hapo shingoni. Chukua bastola upande wa pili naye kaweka kichwa kichwani. Anakuja kugeuza shingo. Ni yule yule mlugaluga ambaye anamsumbuaga akili yake. Binti alipoongea akasema mishi fedi. Hivyo kitu gani tunachokitaka? Nadia. Haya, na tuache tuondoke. Nadhani disco lesha shungia masai hapa. Sasa lazima kubishana. Hebe niache. Imisha. Leta baso langu nawe mpumbavu. Binti kachukua baso lako na sepa. Yale binti kuna kitu kama vile kinamkataza kupambana na huyu mtu. Maana akiona naye binti anakataga tamaa. Haya. Ba Huang Xia dou xia zao le. Asema sawa. Ile Luisha chakwisha. Cha, xie xie ni a. Asante. Zaba. Tuende. Ji mao dan za. Kan yi xia le. Zou guo lu guo kan yi xia. Sasa chongli zeng zhe me bu anquan. Zhi liang ke hao la. Guo fei dou pao dao jie shang lai xing xiong. Kuja katika soko dogo. Biashara mbalimbali zilikuwa zikiendelea. Taka mishikaki ya panye, nini kila aina iko huko. Sasa yule ambaye anajifanyaga omba omba yuko hapo chini anazidi kuwadolezea wazee wakubwa, wazee wa kazi. Lakini mtu alimwangalia. Lazima apeleke taarifa kwa wazee wakubwa, wazee wa kazi. Upande wa pili, watu wamechoka. Gafu na kujuli omba omba. La, yosharma. Nini? Asimule kijana nimemuona. Sio, na nisha kwa hivyo. Kwa hivyo kama umemuona. Yisho ma. Nazo tuko sawa. Tende, Wakamdaka mtoto wa kike. Niache nini sasa ni kaba kaba? Nini mnataka? Subiri. We kumbuka mishi zako zote huo zinafeli, sawa? Sasa tumechoka utupirikapirika kama mpunda. Wapi ndo kwenda? Asema nataka niende nimfuatilie yule kijana ambaye anaitwa Chifo. Kuna kitu naweza nikajua kwake. Aya. Hii mishi ilikuwa niende mimi peke yangu. Sasa nakuja mtaka kunifuata. Hakuna kwenda. Lala, utaenda kesho, tutaenda pamoja. Wewe kwa nini tunataka kujifanya mkambo kila kitu unajua? Watu wote wakampinga. Binti kila mmoja akampinga. Basi natosha. Nyinyi wote mnako. Haya basi tulale wote. Hakuna mtu kutoka. Haya ndio maneno. Na msambaye. Binti anatafuta pozi lake kwa ajili ya kulala.
Lindi kafuoka jicho kamoja na angalia wenzake ameshesha kulala. Kuna tireka chalala huyo. Safi sana. Fumbo jicho upande wa pili. Angalia mandezi ameshesha kulala. Alikuwa anamkaleza kwenda katika misha yake. Sasa atakwenda kiulaini. Nyesi nimelala. Endelea ni kulala. Mtakula mlicho kiota. Binti kanyanyuka taratibu. Wazee wakubwa kwanza anajifanya na kuaruma amelala. Taratibu. Kumbe alikuwa jalala. Hii ni janja ya nyani. Wenzake ndio walikuwa wakizidi kumsomea ramani. Wote wakafumbua macho. Wako macho. Wapi anaelekea mtoto wa kike? Kabidi wamfuatilie sijui. Binti amekuja katika ile jengo. Hapa unaishi. Ni kiongozi kwa sasa alishaje kustafu. Na hapa ndio anapoishi Shefo. Binti anataka aruke ukuta kwa ajili ya kwenda kufanya survey kwa ndani. Ili apate kuchunguza huko ndani huyu bwana. Labda anatokea wapi? Au ni nani? Maana katika mji ni mgeni. Ghafla binti anaona kuna kimvuli vya watu vinakuja. Eh bwana. Itakuwaje katika episode ya 9 mimi sijui. Nikusii twende sambamba nami. Nyuma ya kipaza kumbwe ni ile sauti ya Sidi Mnyimwinga. Sauti yenye mamlaka. Sambamba kabisa na wazee wakubwa WPS na Sub Production. Wakizidi kutuwezesha vyema kabisa tuwezidi kukandamiza majitu makali kama hapa. Sambamba kabisa na Kintakute Studio ndani ya jiji la Dar es Salaam, Kariakoo, mtaa wa Agrena Likoma. Zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali pande zote za Tanzania. Basi nazo nazipata kwa mzee mkubwa. Kintakute Studio kama kawa kama daz. Kama Kalambwanga bado niko na chaleongo ukweli ndani ya stendi ya Misuna. Ofisi mpya kabisa, ofisi kubwa inaitwa Anta. Hata studio wakizidi kufanya vyema kabisa. Kumbuka zile picha kali zilizopigwa na madiji wakali. Naye hapo unazipata kwa bei jumla jumla kwa bei rejareja. Yaani ni wewe tu. Hiyo ndio habari ya Hunter Studio. Ni stendi mpya. Nyuma ya stendi mpya vibanda vya msikiti. Basi unakutana na ofisi kubwa kabisa, bango kubwa kabisa limeandikwa Hunter Studio. Hiyo ndio habari ya mjini.